Sasa itwe pesa kama sadaka zinapewa kwa kanisa na zimetolewa Mwokozi za marehemu. Je, so what do you think we should do kulingana na wewe? So we, because we ndo uko hapo, what is the best solution? Speak your mind, what is the best solution for you? Because unajua bado unaenda shule, uko form four. Bas, so me what I will tell you is narudi shule when? Narudi Wednesday. Who pays for the school fees? Who pays for your school fees? My dad. Okay, your dad, that is good. So kumanisha school fees audaiwi. So instead of staying at Shosho, why don't you stay with your dad? Dad ako UK. Dad ako UK. And mom? Oh, sorry about that. So unakaanga na shosh? Unakaanga na shosh ama na anti? Unakaanga na shosh? So anakuambia utafute mahali uende, edha ni kwa anti zako wapi? Anakuambia utafute mahali uende. So wacha nikuambie kimoja, when we contributed the money, hiyo pesa tulichanga, hatukuchanga ya shosh. Hiyo nyumba inajengwa, nyumba inarenovatiwa. Have you heard that point? Have you heard it? Nirudia mom, nisikia. You repeat it again, why it's small. So what do you think we should do kulingana na wewe? What is the best solution? Speak your mind, what is the best solution for you? Because unajua bado unaenda shule, uko form? Uko form four. Bas, so me what I will tell you is narudi shule when? Narudi Wednesday. Wednesday. Who pays for the school fees? Who pays for your school fees? My dad. Okay, your dad, that is good. So kumanisha school fees audaiwi. So instead of staying at Shosho, why don't you stay with your dad? Dad ako UK. Dad ako UK. And mom? Oh, sorry about that. So unakaanga na shosh? Unakaanga na shosh ama na anti? Now listen to that shosh. Listen carefully. So anakuambia utafute mahali uende, edha ni kwa anti zako wapi? Anakuambia utafute mahali uende. So wacha nikuambie kimoja, when we contributed the money, hiyo pesa tulichanga, hatukuchanga ya shosh. Hiyo nyumba inajengwa, nyumba inarenovatiwa. So hakuna nyumba inajengwa mpya? Sitasema nyumba ijengwe mpya na shamba inunuliwe? Ebu do me a favor, because I was going somewhere, because this is now another long topic. We will discuss later, but for now, you, what is the possible solution best for you until you go to school on Wednesday?
tena na nguo. Atuende kwake. Eh, yona alikuwa na tembe, yona alikuwa na niambia. Kwani wewe mbona unapiganiwa na your relatives? Why are they fighting for you? Na pia mimi sitaki kuenda. Why are they fighting for you? Wewe unakutaka, wewe unakutaka, wewe unasema shenga na nguo. Eh, yona alikuwa na tembe. This thing is so long, but I think that's what you guys have. So you've had. So and there are lots and a lot and a lot and a lot that we are not telling you guys. So we are not telling you, like, show your nyumba ilikuanga yake. We are not telling you those. So this story is so sad. This story is so sad, guys. Like, I can see clearly what Chira was telling me, that these people don't care about me. None of them cares. And it is true. It is true. Ati nyumba. It is true. Kwa hivyo nyumba hata ikuwa rento ni ujanja tu. Ati nyumba. My dear. Those people never afu baba talisha akakuja akasema wajalipa rent sijui miezi sita wakapatiwa more than 100 na mafuta ya Iliantu. Sina pambia tunomiangaturo huku tumenyamaza. Sawa. Mlikarangwa na mafuta ya Iliantu. Sawa, nike ni mkijua hivu. Wacha miende lale. Sumanda na sinzi hapa. Jumuna ni forced tu nika hapa. Mista ki kukaa hapa. Mia chene nende lale. Mio hizi mambuza live. Misi ya tuzangi. Because There's nothing you are doing. So, what I've done, Hai. I've done. Na pesa ile ya rentu walienda wapi baskani zao kazi rentu? Wewe. Yani yu koro. Wewe, wacha nini na pesa itwepe? Itwe pesa. Kama sadaka zimepewa kwa kanisa na zimetolewa mwokozi za marehemu je. Penu ajanja. So that is life on TikTok. That is what happens if you trust people so much because they have a lot of followers. Okay? Umesikia baba tu acha kesho kidogo.